Tusije tukahuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu ndio alama ile tuliwekwa ili wakati wa mwisho, wakati wa kuokolewa ama wakati wa kukobolewa ukifika tuweze kujulikana ya kwamba sisi ni watoto wake. Praise the name of the Lord. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatolewa katika Misri, Mungu akaambia Musa washike kondoo ili kila lango liweze kwa damu. Ndio yule malaika wa kifo akija anajua hii nyumba ni wana wa Israeli, kwa hivyo hata huwa pahali pale. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo tu siku ya leo tumewekwa alama ya Roho Mtakatifu ama na Roho Mtakatifu ili tuweze kujulikana ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, na hii alama lazima tuidumishe mpaka wakati wa mwisho ili Mungu akija, Yesu Kristo akija, tuwe tuko na alama ile, tutakuwa tutaweza kujulikana ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu ama sisi ni wana wa mfalme. Praise the name of the Lord. Na Biblia imetuambia ya kwamba tusije tukahuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa sababu ikiwa Roho Mtakatifu tutamhuzunisha ama tutafanya asikie vibaya, kile anafanya ni kuondoa, anaondoka gadani yetu, na kiondoka tunabaki tukiwa peke yetu. Praise the name of the Lord. Na ukumbuke ya kwamba huyu Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu, kwa hivyo akiondoka gadani yetu tutabaki bila umsaidizi. Na hii safari ya kwenda biguni hatuwezi tukaenda mbele, hatuwezi tukaenda peke yetu, na Yesu alitabua hivyo, na ndivyo maana aliwaambia msitoke Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu akuje, kwa sababu ndiye ataweza kumsaidia. Yesu alikuwa anajua vita itakuwa kali kwa sababu ya neno lake, na watu wa akina Yohana wale walikuwa na Yesu Kristo waliteswa sana kwa sababu ya jina la Yesu Kristo, na kama hawakuwa na msaidizi Roho Mtakatifu hawangeweza. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni jukumu letu huyu Roho Mtakatifu wa Mungu, tujue ya kwamba sisi ndio tunafaa kumhudumisha ndani yetu, tusije tukafanya kinyume na mapenzi yake, kwa sababu tukifanya kinyume na mapenzi yake, yeye ni kuondoka, ataondoka, na kiondoka tutabaki bure, na tukibaki bila yeye ama akiondoa ile alama, hatutakuwa tunajulikana ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Yesu Kristo akija, kama vile lina neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ule karubeta itasikika, wale wote ambao wamekufa na wale wako hai, wale wako na wamekaa katika ufalme wa Mungu ama wameweka mavazi yao ikiwa safi, hao ni kunyakuriwa, watanyakuriwa. Kwa hivyo kunyakuriwa kwetu ama yule mtu atanyakuriwa ni yule bado amedumisha alama ya Roho Mtakatifu ama alama ile tuliwekwa kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni wakati wetu sisi kama wana wa Mungu tuweze kudumisha Roho Mtakatifu ndani yetu. Tutamudumisha na kufanya nini? Tutamudumisha na kumutii kile Roho Mtakatifu anakuambia uweze kutii, kwa sababu yeye ndiye anajua mambo ya biguni. Sisi mambo ya biguni hatujui, yeye ndiye anatufunza. Bwana wetu asifiwe. Habari ya safari hii ya kwenda biguni sisi hatujui, ndio anaitwa msaidizi wetu ili aweze kutusaidia kuenenda biguni ama katika hii safari ya biguni. Na wakati ule Roho Mtakatifu wako ndani yetu, safari inakuwaga rahisi, kwa sababu ni yeye anakuinstruct, pitia hapa, usifanye hii, washana na huyu. Praise the name of the Lord. Sasa kwetu ni kumutii, akikwambia washana na rafiki fulani, washana na yeye. Praise the name of the Lord. Kwa sababu anajua ni sababu gani, sababu yeye ndiye Biblia sema ya kwamba yeye ndiye ana wenewe udhudhuragia, yeye ndiye wenewe udhudhuragia mauto mare marike rumono makai. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni yeye anachua ni nini iko ndani yetu, ni yeye anachua saa hii ni nini iko ndani ya roho yako, moyoni mwako ni nini umeweka.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akikwambia washana na mtu fulani, unaashana na yeye. Akikwambia amuka uombe, unaamuka. Praise the name of the Lord. Ili muweze kuadamana na yeye. Maana akiondoka, utabaki peke yako. Na ukibaki peke yako, hauna msaidizi. Na ikiwa hauna msaidizi katika hii safari, shetani lazima atakugonga. Praise the name of the Lord. Na ndio maana unaona wakati mwingi katika maisha yetu ya Kikristo, tunakaa kama watu ambao hawana nguvu. Lakini si ati hatuna nguvu. Nguvu tuko nazo, mamlaka tuko nayo, lakini kwa sababu hatuna na msaada wa Roho Mtakatifu, tunakaa kama hatuna usaidizi wowote. Praise the name of the Lord. Tunapigwa na shetani ni kama hatuna nguvu. Tunapigwa na shetani ni kama hatuna uwezo. Praise the name of the Lord. Lakini na Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoenda mbinguni, tuliashiwa mamlaka dhidi ya shetani. Praise the name of the Lord. Lakini kwa vile tunakaa bila Roho Mtakatifu, ama tunahusunisha Roho Mtakatifu wa Mungu, anaodoka ndani yetu, tunabaki sisi tukiwa peke yetu. Tunajipata ya kwamba hata vita ikija, hatujui tutapigana namna gani. Praise the name of the Lord. Hata kama ni magonjwa, tunashindwa, hii mgonjwa umeingia kwangu, nitaanzia wapi? Nitapigana aje? Na huyu mgonjwa nitauondoa aje? Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna msaidizi. Ni yeye anachua ugonjwa umetoka wapi. Ni yeye anachua unaweza toka aje. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu hamuna ushirikiano, hataweza kukusaidia. Praise the name of the Lord. Hausiwezi nikakusaidia ikiwa hatujuani. Lazima kwanza tujuane, ama kuja mtu ambaye atakujulisha wewe kwangu, ili msaada ule niko nao niweze kukupatia. Praise the name of the Lord. Lakini siwezi nikakutana na mtu nimsaidie na simchui. Hallelujah. Hivyo ndivyo ikiwa tunataka Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie, ni lazima tukae na ushirikiano na yeye, na tusije tukamhuzunisha. Maana tukimhuzunisha ni kutoroka, anatoroka, na akitoroka hatuna msaada. Maana ni yeye anatupatianga instruction katika ufalme wa Mungu. Ni yeye anatuonya. Maana mara mingi tunafanya mambo, kwa kweli tunaona ni mambo mazuri, lakini pale mbele inaweza tuletea madhara. Na anatuambia hili jambo washana nalo, kwa sababu anajua ni nini kitatokea. Pengine kupitia hili jambo unafanya, ndio ni vizuri, unafanya vizuri wewe ukiona, lakini pengine katika ile jambo kuna mtego, lakini wewe huoni, lakini yeye anaona, kwa sababu ni yeye anajua mambo yale ambayo imefishika sana ya Mungu. Kwa hivyo akikukanya, uwashane nayo. Hata kama unaona urafiki mzuri sana, urafiki tumesaidiana, kuna unasema ya kwamba urafiki tumetoka bali na yeye, ndio umetoka bali na yeye, lakini jana sio leo, na leo sio kesho. Praise the name of the Lord. Leo ni leo na kesho ni kesho. Na sisi ni wanadamu, na huwa tunabadilika, huwa tunageuza mawazo yetu. Praise the name of the Lord. Saa hii tunaweza sikizana vizuri, kesho tutaenda keno. Praise the name of the Lord. Na tunaenda kufanya hivi na hivi na hivi, lakini wakati usiku nifikirie, nitaenda kufanya nini? Niende nikamsaidie? Hata kama ni rafiki yangu, tujafikishana hapo. Praise the name of the Lord. Sitakwambia hivyo, nitakwambia tu sitapatikana. Huyo ni bidandabu. Praise the name of the Lord. Na pengine Roho Mtakatifu alikuwa anakuambia washana na huyo mtu kwa sababu ya hiyo siku, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anachua ya kwamba huyo mtu atatia kidoda moyoni mwako. Praise the name of the Lord. Lakini wewe hukuwa unachua, kwa sababu wewe unamwamini ni rafiki yako. Wewe unamwamini Yakobo, mmetoka bali na yeye, na mmeadamana na yeye katika safari ya maisha, hawezi kuweka chini. Lakini Roho Mtakatifu anachua Yakobo, siku fulani, hiyo siku mnaagana muende na yeye keno, atakutia kidoda moyoni mwako, na hii kidoda hautaweza kuistahimili. Praise the name of the Lord. Na ndio maana alikuwa anakuambia washana na huyu mtu, lakini wewe unakataa. Praise the name of the Lord. Ni vizuri tuweze kutii Roho Mtakatifu wa Mungu.
tumudumishe katika mioyoni mwetu kwa sababu yeye tu ndiye msaidizi wetu. Hakuna pali pengine tuko na usaidizi katika hii safari ya kwenda biguni. Yeye tu ndiye anaweza kutusaidia. Yeye ndiye anatuonya, anakwambia hii njia unapitia washana nayo. Kwa sababu anajua wewe huoni ile shimo iko hapo mbele, lakini yeye anaona. Na wakati ule utakataa, utaenda na utaingia ndani. Please the name of the Lord. Na wakati utaidia ndani, tutasherekea ya kwamba umeshidwa. Tutasherekea ya kwamba umeaguka. Praise the name of the Lord. Lakini hii aibu ya kuaguka Roho Mtakatifu alikuwa anaona. Na kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na kazi yake alipewa kazi juu ya wewe kukusaidia, juu ya wewe ya kukushunga. Praise the name of the Lord. Kwa sababu baba yetu anajua hii safari hatujui, nitajua mambo ya biguni kutokana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa wakati ule utaaibika, tutashaka tu na tutaongea tu. Praise the name of the Lord. Tutasema tu hana akili, aliaguka kwani hakuwa anaona. Praise the name of the Lord. Lakini Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa amekuonya, ukakataa. Na wakati ule utaaguka, ni wewe utapata aibu na utaaibisha Mungu wako. Kwa sababu utakuwa unaulizwa, kwani Mungu wako hana uwezo? Kwa nini mambo haya yamefanyika? Kwani Mungu alikuwa wapi? Ulikuwa unataka awe wapi? Praise the name of the Lord. Na Roho Mtakatifu ndiye amekupatia, lakini wewe hutaki kusikia. Praise the name of the Lord. Mambo haya madogo madogo ambayo tunayafanyaga, tunaona ni kawaida. Praise the name of the Lord. Na Roho Mtakatifu tu anakukanya kwa sababu ni kitu umefanya kwa muda mrefu na hujaona ubaya wa hii kitu. Unashindwa sasa, Mungu unanikanya kwa nini? Ni wewe Mungu ama ni nini? Lakini Mungu Roho Mtakatifu anajua ni nini kiko hapo mbele. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri tushuke Roho Mtakatifu asiondoke maishani mwetu, kwa sababu akiondoka shetani atatuweka chini, kwa sababu hatujui mambo ya hii safari. Tunafunzwa na Roho Mtakatifu. Hatujui, hatuna uwezo wa kujisaidia sisi wenyewe, hatuna nguvu. Tunatumianga nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio nguvu za Roho Mtakatifu zio zinatuwezesha kuweka shetani chini. Kwa sababu anakuambia shetani amekutega pale. Ikiwa utasikia Roho Mtakatifu wa Mungu, ikiwa amekuwekea mtego pale, huyo mtego utaruka. Praise the name of the Lord. Na utapata ile aibu shetani alikuwa amekuwekea. Mara nyingi tunajipata kwa shida kwa sababu tumekataa kusikiza Roho Mtakatifu wa Mungu, ama tunamuzikiza lakini tunakataa kutii. Na tukikosa kutii, chenye kilikuwa mbele zetu itatupata tu. Alafu tunakuja kwa mshugaji, sijui na umwa na tubu. Na ulikanywa tu, usiende katika hiyo pati. Usiende katika hiyo chakula za familia, ulikanywa tu. Lakini ukakataa, si tumeishi kukula pamoja na familia. Niende kwa nini, siende kwa nini? Praise the name of the Lord. Lakini katika ile hali ya hiyo pati, shetani amekugoja hapo. Lakini wewe hujui, kwa sababu unajua watu wetu ni wazuri. Watu wetu hawezi wakafanya vibaya. Lakini jana alibadilika, akaanza kukuonea wivu. Praise the name of the Lord. Na hukujua ya kwamba amebadilika. Hallelujah. Lakini ameshabadilika. Kwa hivyo ukienda kule umeshawekewa mtego. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa amekukanya, usiende katika hiyo makutano ya familia. Lakini wewe hukusikia. Unaenda pale unaumia. Ukiumia hiyo shida unaletea pastor. Praise the name of the Lord. Na pastor hangekuwa na hiyo kazi kama ungetii. Praise the name of the Lord. Ni mara nyingi ambao tunajipata kwa shida kwa sababu tumekataa kumsikiza Roho Mtakatifu ama kumtii. Praise the name of the Lord. Nimeona masaa yangu imeisha, lakini wacha tu nisome katika Isaia, ama uende usome katika Isaia 63:10. Biblia inasema ya kwamba walimhuzunisha ama walimkasirisha Roho wa Mungu, naye Mungu akakasirika akaanza kuwapiga. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tushuke sana tusije tukakasirisha Roho Mtakatifu wa Mungu ili tusiweze kupigwa na Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Wana wa Israeli walipigwa
na wana wa Israeli Mungu aliondoka na akawa adui yao. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya kuhuzunisha Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Nitafikisha hapo maana wakati wangu umeisha. May God bless you. Let's appreciate our pastor. Better appreciation. Tusikasirishe Roho wa Bwana. Amen. Naomba tusimame as we speak the word of God.